Hivi unapenda chakula cha haraka? Basi hii video ni yako. Twende jikoni. Pale tunaanza na kuchemsha maji yetu ya spaghetti ama tambi. Pale maji yetu ishachemka kama vile unaweka spaghetti zako vile ukiwa umezisimamisha na tunaziacha kama vile. Tunangoja dakika kidogo na spaghetti zetu zikaweza kuiva kama vile, tukaziweka pembeni, tukazikamua na maji baridi kule. Pia pale kando tukakaranga kitunguu chetu cha majani, kitunguu kingi. Kilichofuata nikaweka cubes zangu mbili pale. Kuna pia turmeric kidogo, pia nyama yangu ambayo nilishachemka ya kusaga. Nishachemsha kitambo na kule ndani kwenye kitunguu changu ambacho kina spices na changanya vizuri kama vile. Dakika 2-3 na zangu hoho pale. Kumbukeni hoho yetu natupa ile rangi yake na aroma yake na taste yake nzuri. Tukafunika na kufunua na ikawa imetolea kitu kama kile. Kumbukeni tushachanganya nyama yetu, kuna hoho pale ndani. Kinachofuata unakoroga vizuri, tunaweka zile mboga zetu ambazo kuna cucumber, kuna karoti, kuna zile minji kidogo pale, kuna broccoli, vitu vingi pale ndani, kuna purple cabbage kidogo kidogo ndio iweze kutupa ile mazagazaga ambazo tunataka pale ndani. Kilichofuata kuna tomato yangu ambayo nilikuwa nisha blend kitambo, tunamimina kule ndani na kufunika na kufunua, ikawa kama vile lojo nzuri. Jamani. Aya, tuachane nayo. Kachukua spaghetti zangu ambazo nilikuwa nishazikamua kule na maji baridi ndio pia zisije zikashikana. Pale tunarukisha. Kumbukeni pia ile koroga sana inazivunja. So unarukisha kwanza, afu ndo unachanganya kama vile unafunika kidogo na kufunua kama vile, tena unarukisha tena jamani, tunarukisha vizuri ikawa kama vile. Kilichofuata cha mwisho ni dania. Tulisema dania tunaweka kwa mwisho huko, tunarusha pia tukachanganya vizuri tu. Chakula yetu ikawa iko vizuri. Pale nikawa ni muda wa kupakua sasa. Jamani, nikakuwa nimepakua spaghetti zangu jamani, sahani langu pale na pia na uma langu la kuuma jamani. Na kuonyesha nilivyozizungusha kama vile. Zilikuwa nzuri, zilikuwa zimeiva moja hakuna kushikana, hapana. Spaghetti vizuri ukitaka zisizishikane, make sure unaweka kwa maji baridi, sitakutolea kitu kama hiki. Mnakionaje jamani? Haya, karibuni hapa kwangu, hapa Pan & Vibes. Go pale kwa channel yangu, like, subscribe and follow. See you, bye.